Ya ini pendekat. Nani? Rapinya kadikan motor. Ini cho Rizki. Dari sama di. Kalau magari kwenye zinapitia saa sa huku. Naingilia pale bila kuna nguvu hii. Oza. Huyu ni baadhi ya madereva ambayo barabara iko aje? Barabara itengenezwe. Itengenezwe. Ifikie governor na MCA. Aha. Kabisa. Watu wako huku tu bado wanajiangalia vile hali ilivyo. Anakojea mwanzilishi. Bora hapa hata haja liweze kupita. Ai. Uwe. Uwe ni mjinga. Uwe ni mjinga wele lele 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 lele. Wanapitia hao. Wamekata kauri. Wamekata kauri. Wanasema kuna moja italipukia tu hapa. Natuwaza kielele ya kukaribia juu inaweza lipuka. Inaweza lipuka iko minjuke. Iko minjuke. Barabara yundwe. Uko na gari yenye na vidia hii barabara. Hapana, si ninapita kwa miguu. Nitaadhirika miguu ni nigonjeke. Cheki barabara bro imepandwa mandizi. Na kuna MCA. Ndio hiyo. Cheki Vietnam. Cheki Vietnam. Ai, wanafunga baka pale. Ile ndio hiyo ndio kuja kutengeneza hii njia njia imeingia unde barabara imeingia. Safara Kadhimidi TV. Chimbe tete, the best ahead of the rest. Some people are heckling me. Let me say this kindly. Wacha mtu amalize ili tusitake time mingi na nini. Your minute 30 seconds remaining. Honorable member, add me 1 minute, please. People are heckling me. Rule out, Mr. Speaker. Rule out. Wacha niseme hivi. Hapa, sisi tunauza kila kitu. Kileta kuku, ijafika hata kilo 3, uza. Nguruwe, uza. Ngamia kubwa, uza. Mimi hapa Ruto nitauza. So kwa hivyo wewe, kama utaleta gachago wako, uza. Kama utaleta mwingine, uza. Munapinga serikali na hata hamuna solution. Kandidatu wenyu, hamuna. Sisi kandidatu wetu ni Ruto. Tumesha tangaza musimama mapema. Therefore, Mr. Speaker, let me conclude because I know maybe you are also colliding with them. Thank you very much. Safara Kadhimidi TV. Chimbe tete, the best ahead of the rest. Haya. Picha nitafua. Wewe kama inakuuma tengeneza babako vae. Ama ya ule mtu na support. Ama your party leader. My party leader is Dr. William Samoei Ruto, EGH, MBH.
His Excellency Commander in Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, huyu ndio my party leader. Na mimi nitamweka kwa kifua mpaka mwisho until further notice. Wewe kama unaona na kusumbua sana kichwa, kaa kwa mama yako. Haya. Haya. Tupanguze picha kidogo. Haya. Haya. Sisi kwanza if there is a friend of this republic, rafiki wa hii nchi ni Dr. William Samoei Ruto. Rafiki wa hii nchi is more than a friend to this nation. Is more than a friend to this nation, William Samoei Ruto. To be sincerely, William Samoei Ruto, yeye ndiye amefanya haki ikapatikana Kenya hii. Watu tulikuwa tumevurugwa akili sana, lakini huyu kiongozi kuzaliwa, kila mtu amepata haki yake. Simuliona tu, simuliona nini ya watu wa Mombasa wakirudishiwa, ikatoka wapi Naivasha ikarudishiwa wapi? Lakini hapo nyuma silikuwa menyanganyu watu wa Mombasa, ikarudishwa wapi? Kule Naivasha. How comes a port can be driven from Mombasa ikapelekwa Naivasha? So ni kumaanisha tayari alihakikisha watu wa Mombasa wamepata haki yao. Na sisi tunaona this is a friend, more than a friend to this nation. So kwa hivyo mtu kama anasema ati Ruto, huyo mtu anataka maombi. Na Ruto rudisha maombi kule State House, watu wapate maombi vizuri. Tafadhali, mimi nikiendelea, ningependa kutangazia hapa watu wa Kakamega. Watu wa Kakamega mlikuwa mnalia kila wakati, miwa, mumiasi, nini na nini, si kiongozi alizaliwa, si kila kitu ilirekebishwa. Siku hizi tunaonanga hiyo mambo ya linia mumiasi ikilia, si siku hizi watu wanapeleka miwa zao. Tangu hiyo siku hiyo kiongozi aingie kwa power, hatujasikia tena mambo ya mumiasi. Alafu tena wamongezewa nini? Wamongezea tena mambo ya kujenga nini? Factory ya nini? Ya majani. Tena inajengwa factory ingine ya majani. Ukienda pale Busia kuna nini? Export processing zone, EPZ, inajengwa kule wapi? Busia. So kwa hivyo kama wewe uko na shida yako na Ruto, si ubuku tu appointment, wende ongee na Ruto, useme hey Ruto, mimi niko na shida ABCD, kuliko wewe unakuja kulilia kwa watu ati kiongozi iko na shida. Na kiongozi iko na shida kweli na mtu? Bila ukiangalia hii picha, jamaa ametulia, hana shida na mtu. Wewe unamcreatea nini shida? Unaona funga Haya. Sasa. Hey, bwana honorable speaker, protect me bwana. Protect me honorable speaker. You have 1 minute remaining. Yes, protect me honorable speaker. Order. So kwa hivyo mambo ya kukaa hapo atuona tengeneza kamkunji mbili tatu ati Ruto amefanya hii. Kama Ruto amekuta unga ikikuwa 200, amedrop polepole 180. Na inateremuka itafika paka 30 na bado nalalamika tu. Huyu kiongozi, hii unga itafika 30 bo na bado mtu analalamika tu. Kwa hivyo huko watu wamezaliwa kulalamika, hata huko kwa tumbo ya mama yake alikuwa analalamika tu. Ametoka kwa tumbo ya mama yake anatembea na miguu.